sumu hii mara kama ya sita. Umeona bwana? Kivipi? Yaani udogo anakupenda yeye na wazazi wake waikazi kabisa kama mimi napenda baba lakini apokee simu zangu afanye chochote. Umeona bwana? Kanywa sumu hii zaidi mara kibao. Na akanitumia na picha kama simu yangu iko na charge ingekuonyesha akanitumia picha yake kalazwa. Ndani kama anaumwa na ile spin nini akanywa sumu. Anaambia bwana acha. Ah, mimi nataka wanawake pia ambao nawapenda sana. Mhm. Nzari.